hubo ahí un doctor Mapole, pole dada yangu Esa, mlio mtamani na dada amesema kila alikuwa anasaidia watu. Yaani pia sisi tumekaa hapa chini, tumesikia pia chochote. Naomba dada yangu Esa hii wakati ile tu nasema, lakini yeye akopei sana pamoja na watoto wake. Emero video yoko ba ogosemeria asamba tukaino ago chugocha eiwa ninkorete na yate bire na ki na bwate mepage mi yatato minto ga bwate ti nyomba ibere ntende kurwa se nyombe nke ninjo mwana mwabo mokogati umwabe sto mokogati baba yetu alitulea na akatuambia sisi vitina ataki na tulelewa kwa kanisa. Naomba ya kwamba ufike mandugu zake karibu, ufike madada yake karibu, wasije wakafiri tati hapo eti ubiri ameenda. Kwa hivyo vile baba yetu alitufunza, najua naenda kufanya hivyo. Mungu akubariki na Mungu akuwekee mambo mzuri, maana amesema ako na mambo mzuri. Mungu awabariki nyinyi wote. Enga yake nyoru pole. Na majirani baba yetu anaine pole. Mwaziri liobiri omindo lengo mkoyo yitu. Munesta ga tetega iga ndwa na konyora ni ngana lile lya sikuru eso bi obiri twa musigete munatata natata omitaga ko kunsanga ase mugoti nimba sa konyore ti na goche tinse iyo igo munatori iga esko ndonoro te munante ne ne iga igo ko ba koro yomo enka yo obiri oyerorekanie Enka yobiri esto ndote baisa kubwa. Kana mensio mindo yo ruga iga. Yara le kaneti enka yale. Na nche muna ande iga. Gwanda le kaneti enka yale. Marito mindo. Aginesi o mindo. Abana wa mindo wa mura. Goba kuru anerele abana wabo. Iga senga kye ya itire. Wanerele abana wabo kima somo. Abana wobiri o mindo. Ate kororekana osike nkeje pamuraba mwabo biri ari barakoro kumunyina munangoro kuboga tutu bogwendo munyina otware bisikani na baswatu mwabo biri abantu bonsi byama nyasago siseni asembere mu bwakora wa ivyo biri omindoga yana ndoka molenda muno mukungu imara daima nasagani eki agere mere mu bwakora Uwa kwa kole meremo kama mwanamuke. Yule mwenye nguvu yote. Igo nyasago siseni na vana bao. Neji kasi nitia ito chonsi pii korubo gichora, koruara, nikorubo samaro. Neji anko chia ito. Na vaida nairimbu ya mwana. Moto sika vana vai nasewa chiete. Na vama sika ni arora la limuato. Eze nkora uwa. Chinka chirole kanetembu ya mwana. Koyone. Nainde isengi nchabu watu wancha ni watu peke na waba anduwa mwumanyiti na kufuwa mwono waba mwumanyiti wia uyo ikisumu gandoyo nini nukwege na kwamba na kwego nwumanyiti ntue ntuli vange mwono Na hindi mune nsia ikiri amarwe ya achira maange mwono. Ukawa ugirango. Uungu usabanga ki. Uwanchirane. Na hindi uba abiri. Uwari ama nae. Uwende hede uusabira. Na hindi inafasikira atuke na uwagu uchamakorole. Njiri nkwa nige sunga kego ya kogera. Wana wanku wa mimi ya nabaramu imba manyete. To my nephews and nieces and her grands kindly. Today we are here to mourn a great man who had good virtues. And he was friendly to everybody. That's why you can see this watering being here.
as you grow up and as you grow elderly, kindly follow those footsteps. And realize this thing. This great man who is in that coffin, he was a persevering person, enduring person. That's why you can see he has undergone even through this sickness without bitterness. And I hope and trust that when he was sleeping, he had talked to his Lord. Esta, no to manete, no maete squarwete, no maete sole, ganya sai, aquagate, a colo naini, naenda colo moyo, como se medie, e kiagero moelio, que creni, yeso medio de naini. U cólera, Walimuens, Mwando Konyete, Kuchin Semachon, wait, wait, to our son. Kormachengumbu, Kocha Nairobi, Kocha Igaiga, Kinyurugia Summit. Biamano, Nasai, Tigabas Sini, Munagos Sini Botambi. Biamano, Nasai, Sini. Abasani wa mumuro mto Samsoni ubiri uyo lengo mwanchone mono utaka ga mumuro mto naba kwani byamara wa mumuro gendo rwayo gato kwana nino nya torama bi munande iga munante nene iga nimba ta bakom umwana ono ko kusoro mani umundi igo mubege te moche karomo ayirobi nali bona iga Wana, igondo mukungu wa maremu ujiesu, na kina atenene ile iga. Wana, mkwa ila nimbi ya mono, kama atiane, ega asibu akwani la somu wangu mto, na kwa ila neijimbi ya mono. Ikia ilo wangu mto kwa umakirale simbo tambe, nga nilo murua ile. Na ama tebitigango sabere nyasaye, na ilo kutongete, na ando kukimabuwa hako beka asi nyasaye. Wano, okolile gasie nkongo mwira nilimbi ya mono, abana baso msoni umindo. Musise niwe, naande momente kane, aso mungino mindoro isikuwa mboko yoto nyorete, abana wane nito kweko mwiseke, aba murambaro wawele, oyo moko lukutani alinyamboga, na oyo moko kertia uchako. Wano, kolega lingamba kuwane na wabara. Wano, gaki, Nara genda tole. Igo togu atebo kwa mu. Igo tole nche la kwa genda. Nga kara. Oye oma ikire muna kara toko yende gali. Oye oma nabago ikire ogembu. Oye omu ikire alitendele. Wana ne sawari tole. Igo togu atebo kwa mu. Aba toli gede tiyo la genda lwa igoro. Wane gento na anyale kwa tewa. Nachana abana baraba yu basa msoyu. Mbago tena waki mubarole, numu pasta naro waro, na wami mtu. Mbago tena mubarole. Tene nangu, awa hivu walia, wasa msoni na pasta naro, na wami mtu mbaro. Umuga kere, umuga kone ni gako luku gando, igaro mrosu, akaro mwano ayasirete, na ando mubiro eto liwia igo, Ere na mutigo ikaranso ante byo mungina genda. Lakini nje kando mukungo Yesu na ase sawali bote. Bono igo ninde mete. Samsoni ndo okoli rarage. No mano ya na Samsoni na okoli torage. Awale ngororo nya sawale ngororo na ande ne leba kwa ni tamo nere. No nyemba ankite nya sae na ba ankite mon. Nga kitawo tewa. Aya. Bono imbu akia mange. Itu kau cikgu ini dengar itu sahaja. Nasai itu mula, cingu dulu itu awo, nampaknya nampu awo. Kau itu orang igoro, itu nampu manja itu kau nyuwe itu nampak dengar itu.
Omwana omuntu Samusoni abaire omurwaire kinga kisinyinge kwamutumukire omwana one Salomani orwaire kinga kisinyinge kwamutumukire nyasaye nabanjete mono nakini kwabanjire mono kwabatumukire nimanyete ngakara kwaruseke omuhiko wamakenu nyasaye oiko nowo manyete mono nande nabasumba bao barase enyumba yao bagwatire erieta riao tata omuya abasani nabairi bakira ase enke ya Kenya ru tata oyo orarete na mama oyo orarete tata akarabara ariga enyangi omwana omunte entenu nyasaye oiko barende kise ekibara enyangi eyo omwana omunte entenu ere buya nakaraba agotakagenda nyasaye bakunina tiga kyorosina maako amwanya bantu nyasaye oiko abeeterabo baikitinga kyabo bandu ete tata ore igoro na enke ye yomogakomi tokenyeru tata orwarete orarete kare nyasaye nayo omaremi gwekeene nande nayo omaremia orao kare na kare kamati yane obwate omotenge ekyo omwonge na abana bato abana bamomura omunto nyasaye oikore ntorokinirwa abakong'u obasibe batware obasemberire okwenabo okyasore nga kinga kiketo ninkuntorare rituko erimo nkyo omwongi nobochani fanteneina tindi kwegosa tindi kotengechiwa igondo omokungu omaremu gochasore ekiagera nkwakonyete oruma ase ebibe bonande ase enyomba yao nde nomogokorioka tindi kwebanga Samusoni natumogete tindi kwebanga Samusoni natumogete Salomani natumogete igondo omaremu gochasore nyasaye oikore igoro aina akogoria amakonyemente nande onyaseni aintasaga nabarasae banyemente ase erieta ria obonene bwao bwa omwana oyo Yesu Kristo omothori oito Tena cha Yakubu msika Kisambo tubado Tutakusana ngabo pare Kisambo tubado Tutakusana aba amana interest inseti tabona tabene ekwite kerara akure twensi twere ringambe yamano yamane kera wa kwigure kwa sabira se preso kustro motori to bwana Yesu asifiwe amen praise the lord amen ningependa kusalimia mwenzako umwambie hakika bwana Yesu anakupenda kwani anataka kukwani muhuru kwa koko asenge ntonga ekwaya tinyiro tiyango emwale ekwaya ea ikaniye chegocha mnangu kwa nama nganaya ikakubuati asama netangkuru kumurande orasto James asere tarige mkangkuru kunga ondara deni manye kaleto usonga alina orasto goto achitari kepruset na otono murande ya pastor charo kurmalindi aigo gembo omwaro de tiposta bamwa chile mata iga gembo bwana ngo pora tole wiki ntangani ne kwa yende chirele kur Mombasa baisire we kana igule goto ko bali nga nonya kwata sama we okora ngoto ko timbo ko chali gembo stage onyara na mangana Yesu asichinga ke chiga chingia nabona ili bageli ikakweni ngambi ya mwana saba njene murubeni na banyene family na andi na nchenko ili nili bageli ya kote abanga tate nyasaya tikabamu naini uji otaka kusaba ndine kene nga abantumba basabeni family na basani na bairi na banyakinyoro tuensia ika tuachile asoku musaba nyasaya arete obale muasinka hallelujah iko utakani nao praktiko wana agani ya tuchiko ire chinga kie chinga ya sogo saba tutuara a precision ya prayers ase obo chiko nyaliba kubu esabira na erero kwa ntumbaru maite para kwa njite kusabiru wae mba njite kusaba na kusabiru musani wenyole family yomugaka Samson turamo yoko sabiru musani nga wanyamole na boyani
onyamore na kuambuka. Teabanga, tata nyasaye, nkunire kuambuka igulingana mubasa, ago chikukwana korugali mutu. Abuko nyakosaba, inyole familia, inyole mongina, inyole abana, inyole abacho korubalia, nyasaba ya chinguru. Ashika kechi obo kendu. Kwanza vizuri, thank you. Kwanza vizuri tena. Ready, see. Bujake bujare, digo. Usinipite Mwokozi. Once again, Lord, we praise you, we thank you, we worship your name, Lord. Kwa mapu ambao umetenda katika maisha ya kila mmoja hapa Bwana. Ayanae watotongete, ntuna vitungwa, ntuna vana vago mwanene, naonye tuwaigete tukakulika na Yesu na andengwa atite kutukwea. Naonye tuwachie taarifuwa sobo chivu wago, Yesu nguwa atite kutulikia. Lero mwanene tuwa sabaiga, sige tiga iga tunamatanga. Yomugaka Samson. Tugu sabango monotora na mavira. Utuwa vire vivi itoto chine tukubane na manyinga teketa sumu saraba. Bana baku baraiga Yesu. Barue au wakile kore yomugaka Samsoni. Omwanene na mwono wakile kore miyo familia. Tuwakile tuwensi pia mwanene nchi mwono morandia. Afanya haya. Umelaniwa wewe. Wewe nyoko umelaniwa. Kuliko wanyama wote. Kuliko wanyama wote. Na kuliko ayawani wote. Na kuliko ayawani wote. Walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda. Na mafumbi utakula. Siku sote za maisha yako. Elea tena. Nami nitaweka wadui kati yako na huyu mwanamke. Na kati ya usawa wako na usawa wake. Wewe utapenda kichwa na wewe utamponda
kisigino. Asa, endelea tena. Akamwambia mwanamke, hakika nitakusindikia uchungu wako na kusaa kwako. Asante. Tanti ya kutu. Aiga, iko toko nyoranga, ekele Adam na awa baa chitema minja. Baa unito uchika kwenye saa. Baka chikoli tunda liu muwondo, ole katikati. Itunda liya lenge kati umote katikati. Umote kwa kumanya, ama ya, na ama ve. Aya, aiga na toko nyoranga, kuruororo. Adamu, umongina, ekerari tunda liya, aka influensi. Aka influensi umugaka, baka nyoranga bonsi balire ndo kieke, li tunda liya. Aika, kerebari tunda liya, Adamu wakachaka kutuwa rogova, wakachaka kutama, muna nando kuhunga wano, next thing kusa utakuruwa no, kuhunga no, kuhunga no, eh. Mondo kukua inaarike wanya kita aliko kwenye wake sabu ni ito ketanda angira nekua neku jekos. Yes. Ada mwe kariwa mocha. Baka ngea kutuwa rukweba. Baka ngea kutama. Eke rombo nanya saa. Mnya saa kwa nyele naande. Aka chikubalikia. Aka chikubalikia. Hallelujah. Matano. Hata kukubali kufika kwa kwa utuku dhambi zako. Uanza maisha mapya. Ni nani bado? Ni Mungu. Hallelujah. Ni Mungu bado nyasaye kaliombe nyasaye baba kwa nyasaye sio mwanadamu ni Mungu bado nyasaye ni arochete kubalikia nyasaye na someta mangana ya kubwa tinda nyara kwa soma nkole aya ale kubwa tinda alinga mangana kokosa ndiri mba kwete tunasema hawakuweza kukufa kimwili lakini walikufa kiroho kwa sababu ule roho wake Mungu alikuwa ametoweka. Ila semu wenye bantu, mpaka ya hega na unyama kwe ya tindi yete. Eka reka hindi yako kwa nanga, ni mwota kwe. Aika, ika wala di sori ele furunga, Adam na Hawa. Eka reka hindi yako kwa mwanya bantu. In this grip of sin, katika hindi la dambi, aika na umu chaka na wama kwe ya chaka tikoroka. Aiga no makuya chagete. Aiga no wano ungurugwa chagete konyora mwanya bantu. Ale maji no mwana homo. For the first time mwana muzungu. Abantu ba muzungu maji ngumbu ba ruwe this is Jamaica. Kura arabara mazunga manene mazungu na aba manaka ko ba saidi ya futi 10 ko chigo. Amazungu. Oyo kiri songo muna ile manya kuti nanze nga tokwe. Awa na Adamu bagafiri bakabwira bakanywira umwana baba kwa ya mkipensi mwanadamu asoko liki mwanya bantone elindeli ntoli umwana oyone neli ntoli umonto oyone Daudi akaramba tabanga ngota kwe namanyete nga saitani wetere ngiti ungaini raba ikoli baito aba ikoli baito ba kolire bibe kurwa kolite bibe vyo to kaiburu watole ne bibe ntoramo aba ngine tuetana aiga nonta etomo manyenga ki kiro monto ugaibu ire ne kive keiga iko kiko sabcha kitu kuchia sama kweli. Ndo koleki, ndo sege nye omotu kwe ngiti. Oso urego nguwe ngiti. E ngiti egeti nete saitani. Nama kwe ya rekocha kweiro mwanya bantu kare na kare. Aiga matoko ya tokoro kanga, the covenant of grace. Kiro matako ni the covenant of grace. Wana wangina kuchungumbu ya the covenant of grace. Wapwa nekiko nae kwa lama njire. Yes. Anoto kanyora eira ya mavera. Ocha se mwanya bantu. Ocha saba ntuagusi. Ocha se nka ifa miri ya umugaka Samson. Anoto kanyora ubuja kwa nyesai.
Oh, ya, when you say, no one's more, no. Oh, ya, when you say, and take a yet, no one's more, no. Kuru wale kumuraga Yesu mwanu mwanyabanto. Kwa wosa maisori, ukuwa chochenu na wanyevi walibi ya kole tebube, vika mwagechi nyasaya. Nyasaya kayunga na asiri kwa nense, paka atengi mwanu kia atenga tunga mwanyabanto. Nyasaya naande, kila atayete kusiri nse, ase nchira ya mate, akarolela nuwa maavira. Kuru wolo, tuka atituka nyona naande, kwa wali kendeke kuru kwa Abraham. Kuru wolo, na watu watetakonyo wa roro hivoro luwa Yesu eke manyereli kwa waro kinga omwanene na abuwa tekelenga kero wakote asabana banya saa kwa waro kikuna matumaini kwa watu wake Mungu aiga eke letokonyo wa inga kiaba Yahudi saitani haka tumekala ntogete na warai wakwa tenda muamu kuchandu muamu nya saa lakini inge kerenda nge kerenda somo saraba asi yesa kwerete ekebe keriki ya liko chukuhita mwanya wanto. Haleluya. Tukiisha esabiwa haki. Basi tukiisha esabiwa haki. Kono eki yesa kwerete tayari ege uko siwora na kukubaliru mulungene. Haki itokayo katika imani. Haki lazima itoka kwa imani. Na lazima uweze kuwa na imani. Na anda mangana amuna angu kuwa na ega. Eke ntunya saa kake tutuare. Tuwaro kwege na nga. Yesu na kukwerete. Yesu na kukwerete. Eke viki ya locha ugoita ama kweli ya kare na kare. Hallelujah. Amen. Lazima uweze kuwa na hiyo imani. Hawa ndo mwacha matanga. E familio mwaka Samsoni. Mkuba salama tuwaro kwege na nga. Mwono. Mwisai sabiwa haki na uliokwa lewa. Haleluya. Natume na amani kwa Mungu. Sasa kuwa na nini? Paule kareo tenga kuwa na amani. Umorajumu ya kura manyanga bantabu wa temba kwa tomarende. Turamo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Karati kira kero. Mata sinisile tamenya tomarende ubrde. Marende tumulete. Marende tumulete. Yes. Wana abante kwa ebata yata kunya kurikie nchira kete osento nya oro omarende. Lakini omarende uye keene kukuruwa se Yesu. Hallelujah. Na wana abani matevi ya wangambinga nyomu gambi ura abe kaba ntubasaba wambariki omarende kuruwa se Yesu. Yesu na roka kwa omarende uye keene. Hallelujah. Na wana abe kwa abe itaba anaga kento kiri chate taba tunande kere sansi paka chenkobu wa uye kwa nasaba ntaba andi. Aku orang awan awak kembali enggak bangkisan. Ya korang semua merende, sih nabora ada gue kira kasih sih akhirnya. Orang semua ngam sabere. Om esmi wauru akhirnya sa. Aba riba mu apa nyasa aba mungain. Wu korain sih. Orang ngam nabono. Aba beku aba. Ayah nangguru cia aku tuh bocah kubanyar. Awanya bago tumeka neme keme beya saitani. Saitani no mwenye alebote. Mwenye neti ngurucha mwanya wanda. Neti nyongo kwa neti kuru neti choka ega bote. Saitani eka raso ega raso ega tega no mwenye ale. Muna wana kushanyo kututa ala mtabata ale kutunya kusaba. Elia wana wakuga ega kajisa. Kusomo. Mwema iti nae kote. Nero kubai galinda asai baerete. Ikon kubai direction nande. Mwema iti asir. Omoriyoyo tani mangana abona baruna abayeso muna bona amate yungana naba be umota bi umna bakuita bantu iga muti muna bakubekira bantu chibundu kipaka bakuita bana bari no senti ga bakuita ga babakora ga babarinsiga. Hallelujah. Hallelujah. Buna bona kwante ni bwanya sa ene kito kwa na bona agape bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu tena ako hivyo na yeye na kito tena Mungu si mwanadamu. Hallelujah. Bwana bwana tikane mulo kine no mube kwa sa bwana lende munga bere. Mubegua na hana wanagacha.
Sisi kwa mweki asaka tukurara ali rumugorote. Gori elima kaje. Togo tama ilo tama kabisa. Ogo tama tari kori elima kaje. Ne basi na ne hodi ne dibuka ta. Mera akakumi sana na akakuanyo kakajuliza kwamba je hii pesa na kuna pole miaka seti ya 20 years kusonga mumu kaka ika na anya kuwaka ni 1000 andika seke zo mune kena hapa lika tatu mate eke tukuru corruption na kia coordinance na ane corruption ni na ya gara vanta vange pa kubali innocent kusaba sako nyabara ibensi ninde libatu warumu simamu moraibu ya kene nyasao kuruwa haleluya tali yako rapu poka waka vati kili mtubia sare kanwana sense vantu banyo warabago kubali innocent wana so kwenye omu haku yo omu haku ya kateva no kento kika mochanda nyasaya muna alumu ya akakata paka seri sepsu akateva nga yaya omu hontu nako wakote ikura hantu ngondo kiko kika ngeri kwe ya maka bagi na ungo linaka kaya alinda banyo wacha agete bago tire goro bako mabwerera amane bakanyora ne bomwe yarobungiga borungiga mbara ngere tugu abacha pesa ko na bagwe tat mono na tatu nya sai numbia nna nanye no nna nanu mundu mno yo bande ko kokolera abantu bubigo nna nero bijya kwa nya sai ngo muntu kanena haleluya nyasawa nyo korara mabe na muno ujo nki ayo karara mabe ro yo mino mumanya takoma nki mokoru wa nile bitina nebi yaki aya nyasawa ugu watu ugu watani ugunge mpaka bali baya haba nyazibe bali bara haba be ulifika watu ya mse na wana vankuwe boli ngaki ya liko libo kaba mto kwanza mbali kwa chokuwa wangi na ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake tunafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu Kuliko tuwae, omwalembo, umanye kwa lepeke tokieke. Omogoko. Mwantonye tabuwa, nanyo mwanye mwalembe tuyo. Ono, notewa tenga baba tuseke. Kuyanyi baba tuseke. Tuseke ayo. Mwoko, sata, basa, kaba, sata, kaba, lukie, lino, lakini, maka, lukie. Asale, kese, ube, pi. Mwane, nata, kwa lepeke, sisitie, liya, mda, liji. Mbe, karunja, ame, kuyunga, kabisa. Mwane, nga, la, mwanyungesi, kabisa. Kota, kuyunga, ikato, kuole, kame, janda, ite, tukua, tiko, chichinga. Omwalembe. Omwalembe kuye kene igukuruwa si Yesu, hallelujah. Akira abantu mwasale ndi mwocha si Yesu. Akira mwondo kuwa na chiki na mwocha si tata. Kwa kwenye wa omwalembe. Kama kuli muna ya kira abo tetega. Kwa kwenye wa omwalembe mwuku. Enkure ya gise nina yaya. Nse tuyo Yesu, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wikona chiki na. Wikona chiko cha si Yesu. Muna wano umwana mpote. The prodigal son. Akala usoma the prodigal son. Wena usoma pia karoli poko. Chapter 15 verse 11. Kitabu. Kine kitabu kia Luka. Iga mwana mpotefu. Haniamua kwamba enseye ti mpwe nyara. Enseye ama kweli na ligerele tse. Nchevye ka ti mpwe nyara. Uwezo likuruwa samba kweli. Uwekona cheki na kocha si Yesu. Yesu na abo tolie. Hallelujah. Yesu atakuokoa. Huyo ndio simba wa Yuda. Yuweza kukuokoa. Jesus of Nazareth. Save to save. Hallelujah. Ya kuwa biki. Ya kuwa. Kazi yake ni kuleta saburi. Kazi yake ni kuleta nini? Saburi. Na kazi ya saburi. Kazi ya saburi. Ni utabiti wa moyo. Ni kuwa na utabiti wa moyo. Hallelujah. Na kazi ya utabiti wa moyo. Ni tumaini. Ni kuwa na tumaini. Na tumaini alitayarishi. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa
katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Asante dhati yako. Bantu banya saba muacha na saba echinguru ababubwi abande mbara abatika matanga saba muno mongi nakwa nalia mongi no Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe mongi no Yesu. God bless you. Na abande mbara batika matanga igonko basabana matata ba echinguru chuko saba inde limonyo wako semelia wako semeli kuba omogo pasi korjena. Haleluya. Wako semelina kulinga Yesu, kana same kubungo nataka bwana uruko so amena in because of time na kumaliza hivyo. Verse 9. Basi saidi sana kisha kuhesabiwa haki, mkisha hesabiwa haki damu yake, katika damu yake taokolewa na ghadhabu kwa yeye. Haleluya. Amen. Ngai ntopa urako ni fanke ni akara tu abale go boronge. Igaba toa suare nsi amani nga Yesu. Nga Yesu kere na soburuti wae. Nga wami ntaba ararete. Asomo nene. Na intuwa batuare moyo. Ntotori kwe. Bwana Yesu asifiwe. Me chinguru chinguru chomo bunya mani bani ga yemo yemo di ekere kwaye yaba sa batire gaiga musomo sagrega mokano gosha tugocha wo basa ayariya mwa kire asomo sagrega na tugocha. Tunapoenda kuomba na si kwamba upendo wake Mungu uweze kumiliki katika familia hii. Ule umoja, nilisikia wimbo kuzungumzia kuhusu umoja. Ili muweze kutambua wa marafiki zenu. Mtu wale ndio kwa diaspora. Abantu muigwana ine korugaiga mpaka ngumbu. Kyara bwana nse wetere ndo mwa batichito ya beiramo. Abu monda ko manyama ma ache ngumbu. Na wao wameta lakini mako pale mbele mamo mukorageramo. Haleluya. Because he lives, all fear is gone. For he was my future. My future and life is what I live in. Because he lives, because he lives, I have faith tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because he lives, God sent his son. They call him Jesus. He came to life. He died for me. He lived and died. To buy my body and empty grave is the true proof my Savior lives. God sent him Jesus. He came to die, heal and forgive. He lived and died to buy my bald and empty grave. Is that who proved my Savior lives? Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. And life is what a living just because he lives. Because he lives. God bless you. Tunapenda kufanya maombi. Ningependa tunapenda kuomba nyinyi mtakuwa mzungumza kimoyo kwamba Mungu aweze kuwazungumzia. We want to pray the Lord may touch you. May revive you. May you grant you
that grace and even the spirit will, may empower you kwa yale ambao mnaofanya katika dunia hii. So awanaga ni musangere kana tukorro kepens aba mungacha inganga no kole me family na wana basaba. I request you in a very special way and just stand up family aranye nero ya aros pero se tia roche ya leme inyo ngere motata nene wote tuombe pamoja na wazee mko nyuma, mnaweza kunyosha tu mikono yenu kuja mbele ili Mungu aweze kuwafunika na damu yake. Takatika safari yao, takatika kazi zao, Mungu awafunike. Tuombe pamoja. Baba Mungu mtakatifu, sifa na utukufu ni kwako milele na milele. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Jehova Jaire, wewe ni Bwana Mabwana. Hakuna mwingine mfalme, wewe ndio ulitukomboa sisi. Sisi ni watoto wako. Familia hii Bwana ya Samson, kwa jinsi ya kipekee tumeweka mikononi mwako. Wasamee dhambi zao tangu mtoto mpaka mzee, mama, kijana, wasamee dhambi zao zote. Watakaze na damu hizo kufa mbeleni mwako Bwana. Wape nguvu mpya ya kuishi maisha matakatifu Bwana. Tika obosera kwa kubwa sebali. Thank you King of Glory. Bwana mwanene bakonye balenda batara swe nyumba ya kubasera bakubake. Bana cheki na yogo chenye bamu abo. Omwanene babe bwana gel Christian omwanene. Bana ole batisi nyomo ipende ya mate. Bako koremere. Na aba batisuru bale nyumba ya mwago bawe chinguru. Bawo gwi bako koremere masama tuka kwa baira make. Bia mwana sons. Bana mwanene baba bana mwanene. Batiko karabara kono mero belimba ina ngombu bae chinguru omwanene. Bane mbere nemere mu yawe Yesu bae barwanerele. Baruseli bigochanchira. Mapepo na nguvu za giza katika jina la Yesu yakemea shindo kutoka kwa hii familia. Bwana asante. Waovu bui enema yake kwa sababu ikibaraka ni omwanene to balemera. Ebi kwa ikire kuba sina bero na ndiba mentrai. Mwana omwanene baiwe bari kani asense nye kale ko chama bi tabo monene kero monto rana no mwana mokora umolika sire tabu kibu mbaka na kale sire tabu kema ni ngondi monene mbi ya mono biya bwa obanga ndira kwa mona barogo tu abasa bere en kayon sina bayiri ba tsai ga basini ba obo we aba go tsoka nda ba nda bya baito bya biya bwa wan wa mona barogo kuna kugo sabasi te so kiso motoria biya mona so kongo ni go Poyone aru muro manene ntoroka taka muna nginya na ni chumu muro kabere nje ngo sagere e family yaye ege ndere buya kiya garu mano mito usirire nje to chenga aka jete mumu toka jete nama yaye to kala ta polele nya sama na rule nje ngo sagere family yaye e isi buya ama na masalira wenyo bijo ya kanyonyo manene. Entonces cuando acá mi mamá ya acabé de irse el guardia humano y entonces le digo que nada de que ya tan gente porque todo mundo cuando no va no va no me mató a alguien hombre ni que el guardia Samsung no yo ma cómo que no era un mundo más que me va a dar tal coño cuando viene aquí a poner un cuadro viamos.
My name is Joy. Eunice O'Berry. Adrian O'Berry. Corey O'Berry. Taylor O'Berry. Amen. Hata kutuwezesha sisi kutoka Amerika kufika hapa na kuleta mwili wake nyumbani. Kwa hivyo tunaambia Mungu asante. Bila Mungu hatungeweza kufika hapa. Kwa ufupi, huyu mzee alikuwa mgonjwa kwa miaka 19 na amekuwa na uchungu kila siku, lakini Mungu alimpumzisha tarehe 9 saa 10 na dakika 22. Kwa hivyo ilikuwa ni wakati wake, Mungu aliona apumzike, na tunaambia Mungu asante kwa kumpumzisha, kwa sababu alikuwa ameumia zaidi. Kama mnavyojua, sio kazi rahisi kukuwa na mgonjwa. Unaamka asubuhi unamuona ako na uchungu, unaamka jioni unamuona hivyo hivyo, lakini tuliendelea kuvumilia na kukua karibu na yeye, na mpaka vile Mungu aliamua yeye mwenyewe. Kwa hivyo nashukuru kwa nyinyi wote kuja hapa na kukuja kutufariji. Lakini kitu nitawaahidi, mzee aliaga kama ako ndani ya Yesu. Kwa hivyo sina uoga, najua ako pali pazuri, amepumzika, hakuna uchungu, hakuna kilio. Mungu alimpumzisha wakati wake na ako pali pazuri. Kwa hivyo asanteni sana kwa nyinyi kuja, muendelee kutuombea, na najua Mungu ako pamoja na sisi, hajatuachilia kama vile alituahidi. Njooni wote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo mizigo yetu yote tumempatia Yesu. Na hata wakati kulaki mzee alikuwa hapo. Kwa hivyo singependa asaulike, ningependa tu awasalimie hata kama saa zimeisha. Na yangu ni hiyo, asante. Kwa hiyo vya wangu wa nyasaye, ni mbwa tuli kuwa kekumura nje, mwona vere, mbija mwona sogo ika, kwa mso na obiri yonko mwuro kasema ya ne, na abuna mwara mwa litirwa, kwa mso na obiri ya litirna kenya bruwa, isina yegetogotana na homosimo motinyo yomo, to penyoranga bantungku dikuare overdriver Kenya Breweries. Umondo kurukwa Mombasa umachoge. Umondo kurukwa makoge umugetutu. Pagi kanan sansro katango mga kolitika tomokonye. Diru beri kanaru yamono. Ika iru Mombasa. Akadika Obiri emberemo, kuna mwara akore mreme mange miete merongebe, ase Kenya Breweries. Diga aso ehuyenge, digo ne inche mbukata magomanda monene, arengo mosani ono monene, no mondutu akore gazkuma matuka mange, agosia, kore ende ayonsi, na ayanya sae, goto kobeke familia ya aya sae gila, toho gote vya bato koro baliba aya, bachicha koro Amerika. The grandchildren, please note that this is Africa and this is your home. The difference is that we stay in villages, because over there you stay in towns and the food is grown in the countryside. Here, everyone has a home, he has a house, he has a place to plant his own food or her own food. So when you will come back here, we shall have to give you a piece of land where you build your house and you plant your own food. For hivyo, you are welcome back to Africa at any time. Thanks very much. Yaman. I want to thank you so much to have come for this barrier. And now we are closing to the end. And in a minute's time, I will declare the meeting as closed.
But before I do that, Lucy Mugeni has given us 3,000 shillings so that we can help in the expenses. Can you have this, please? Is there anybody who has any other Ngoriararu, Naro Mbati, Nobati Kendo Wata Wokorwa? Mbati, we have 30 seconds. Njogwato Mbati. Senator Chris Obure, Gatumo Mbati, with 7,000 shillings. He has given 2,000 Yatumo Mbari Kurimwa. And the 5,000 balance thereof has been given. Any other person? If there isn't any other person, the meeting is here by Chris. Thank you. Then up the stairs he would carry me,
and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never, ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me. Yeah, yeah. Then finally